Kama kuosha unaweza pata pesa. Pia osha tu. Kama ukisema tuzichukue zile tuko nazo tuanze kuziosha tena tuzimara ya pili zitazaana. Osha tu ndugu yangu. Lakini kama unataka kupata pesa, enda ufanye kazi. Kazi. So guys, leo niko na Commentator 254, niko na GRTV, niko na Binga TV na pia niko na Love Wanjiru mwenyako pale on my father left. Bro, inakuwaje tajiri? Fresh, inakuwaje bro, mko fresh? Ah, si tuko sawa bro. Ah, gari pesa, luku pesa. Bro, mwa smile. Vile unanintroduce, unataka kuchokesha wa Kenya. Lakini sina mambo. Lakini sinawaambia facts. Ni kweli, watie bidii, work hard. Kila mtu anatia bidii, ili maisha isikuwe the same. Sinaona hata wewe Kioko unatia bidii. Why are you working hard every single day? Because nataka maisha mzuri, maisha nyororo. Exactly. Utaki stress. Unajua kukaa mahali unakaa unalala unaamka, ujui utachemsha maji, ujui maji kama utatengeneza nayo turungi ama utaogea. Hiyo si maisha mzuri. Unafaa ukiamka unajua hii maji iko kwa moto ya kukunywa, ya kukunyia, unajua ya kuogea hiyo. Shao itatoa maji moto. Yaani unajipanga. Maisha nyororo. Maisha soft. Unajua msia kikuona hivi, ama naosha make it, we ni mtu pesa. Like kuna kuanga na anti mado, wacha we tukuita Uncle Mado. Sasa, ushe struggle kwa life wewe? Aye, bro. Ile struggle ni mayo na kwa life yangu, that's why. So una leo ni Saturday. Saizi hapa tuko nimetoka kufanya interview ingine. Anajipush sana, yani manzee mimi najituma, yani in one day na try as much as possible. So unaona tazi nimetoka kusikia phone, nimesikia phone call, kuna WhatsApp nafaa kumit nao. So instead wao wakuja hivi, nimewambia tu watangulie mahali tunaenda kumit, nikitoka hapa niende huko. So in a day I try and maximize my time. Yani nifanye vitu most bora tu najua niko direction ya do. Yani tusikosane na hiyo kitu nito do, tugongane mara mingi. So nimesha struggle sana. Na mali life yangu imefika saa hii, siwezi taka kurudi nyuma kwa sababu niko na maadui wengi wanatamani kuona nikirudi chini. Niko na wase wengi pia wana look up to me. So mimi nikiweza rudi chini wanaweza lose hope yao ya life, na mimi ndio kama mentor wao, mimi ndio role model wao. So lazima mimi nitie bidii kabisa, ni push to the limit, alafu bado mimi ni breadwinner wase wengi sana. So mimi niki lose na lose na wase wengi. So siwezi afford ku lose. Yani nishaipitia mengi na nataka niwapatie pia motivation ya kuendelea kupush. Yeye na pia ushaikuwa mechanic at some point. Zam buda ni hakuna kitu, hii gari yangu hata ikiharibika hapa. Mnaweza shangaa ni tools tu ndatoa. Nitengeneze kila kitu. 7 days ago tuliona mliachia ngoma hapo inaitwa Ushasema. Yes, yes. Wewe na Lava Lava na Mbuzi Gang. Ina maana Lava Lava likutafuta akakulipa ama kuliendaje? Lava Lava ni boys, unajua. Music is a global language. As long as you understand what you are doing, another brother of yours akikuwa na unaona do uko na vibe fiti, si lazima kwa all the time money is changing hands. It depends. Unajua sasa yetu kama yetu ilikuwa tu vibe. Lava Lava ni bishte yangu na tulikuwa tuna vibe fiti na tulikuwa tunafikiria kufanya kitu amazing, na nikamwambia whatever we are trying to look for, niko na maboy wanaweza tu hook na hiyo kitu, na pia ni wa empower kwa sababu pia Mbuzi Gang ni maboy wako fiti, wako na talent, alafu ni wasewa humble na wako na respect, alafu ni wa hard working. Pia nikasema why not pia hata mimi wa hook pia na Lava Lava, na tukapiga hata nikiwaambia hiyo story, hiyo collab. Hawakuwa na belief, walikuwa ndani ni jokes tu zile, but wakakama studio tukapiga kitu na sinaona iko out. So wewe ndio ulitafuta Mbuzi Gang? Mimi ndio niliwacall. Hata tulikuwa studio tushaanza, tulikuwa hata tuko na idea, tuko hata na beat, beat ikaanza kugonga gongo, so nikamwambia tu wakam. So hiyo ngoma record wakati Lava Lava amekuja? Hey. Alikuja purposely because hiyo ngoma ama kulikuwa na shughuli zingine? Actually hata hakuwa na kam. Hakuwa na kam Nairobi, alikuwa ameenda Mombasa. Yes. Alikuwa na kam Mombasa actually kuchill. Tuso akaniambia kaa niko easy, tunaweza enda kuchill. Na kam show zi bro, uwezi kam Mombasa, kam Nairobi. Tuchill hapa tukifanya job. Na ni best yangu, so akanisikiza akachukua advice yangu na akakam tukachill, tukafanya job. At least hizi tunaona hiyo out of hiyo kuchill yetu. So na sasa tulichukulia kama biashara. So tulichill, bado akafanya appearance kadhaa za club huko, akapata do. Na karudi home na product fiti na dupoa huko na inadu fiti hapa. Una get, so any of us can perform the song na tuna get, tutapata do mob through that. Okay. Nyama.
wewe ni tajiri hakika eh. Mm-hmm. Na wase wengi umekuwa ukisema like jana nilisikia ukisema una spend 100k mm-hmm. in a day. Hata bei imepanda sasa hivi tuko tumefika sasa hizi karibu 130. Mm. Tunapanda. Ngoja. Sasa hivi saa ngapi kwa simu? Sasa hivi saa 6. Sasa hivi saa 6 na 50. Na 50. Mm. So far umetumia ngapi? Tunaweza angalia na wewe. Ama? Tunaweza angalia. Tuangalie tu. Yeah. Sasa hata tukiwa hapa hii na saa 6 na 46 nimetumia mtu 5000. Yeah. Si ndio? Mhm. Nilikuwa nimetumia 20, nimetumia mtu nikanunua bundle za 3000, nikatumia 25 15. 5000. Hizo ni ngapi? Ukipiga total si imeshafika hata karibu 100 sasa hivi. Na tunaenda na balance hii ni ngapi? Busa ama balance? Mpesa balance. 91,056 shillings. Hiyo ni yetu tukwa ngapi? Anamaliza na sisi. Yeah. Mm. So tena tulipea watu kidogo pesa huko kwa shwa Jalango. Mm. Yeah, iliona ulituma bob. Mm. Lakini unapenda 3 bob sana. 3 bob ni mzuri, najua 3 bob unakujua tao lunch, tao breakfast na sapo unajipanga. 3 bob. Mm. Bob. Mm. Cheki wase si tuko sawa ama? Lakini ni mabazu, unaona kila mtu hapa kuna TV station yake kone. Una compete na traditional TV stations. Mm. So wasema nauliza hizi pesa zinatoka wapi? Okay. Because kuna kumekuwa na fununu unaosha. Pata shilingi 10, jiulize hii shilingi 10 nikikula nitakuwa na 10 tena? Hapana, lakini nikinunua hii shilingi 10 kitu kingine niuze, si nitakuwa na 10 na kitu. So fikiria sana, fanya hesabu yako mzee. Piga hesabu, do whatever you need to do. Hapana lala, usingizi itakusaidia. Mimi jana nililala saa ngapi? Saa 9. Juu nilikuwa gig fulani. Kutoka gig nimeingia home kama saa 10. Saa 2 nilikuwa nishaamka nishaanza kupanga panga. Wewe ulikuwa na chat na wewe saa ngapi? Mapema sana. Yes, na nishaamka asubuhi nimeshatayarisha watoto wangu, nimewasuka, nimewapanga weekend yao. Lazima ujitu, usingizi itakusaidia na nini sasa? Kulala usingizi itakusaidia na nini? Si utalala siku utakufa. Utalala miaka karibu bilioni 2 before Mungu apige tarumbeta. Sasa wewe acha kulala dunia hii, amka utafute pesa. Tumbo unajua itakwambia tulikuwa na hata unajua ukilala utasikia njaa tu bado. So amka uende utafute chakula. Chakula ikuwe mingi, ianze kuwa investment. Una understand? Wanasema nini? Utajiri ni nini? Ni mabaki ya tumbo. Ile ukishakula yenye imebaki ndio una invest. Uwezi invest na ukwanja, kwanza shibisha tumbo yako kidogo. Dona, tukiongelea watoto hapo umesema umeamka uko asuka, si ndio? So nataka kujua watoto ni wanne, mama ni watatu. Ilikuwaje ikafika hapo? Sasa unajua mtu kama mimi kuni handle ni very difficult. Mtu mmoja hawezi ni handle. Hii wazimu yote mtu mmoja anaweza handle kweli? Sisi lazima wafanye subdivision hii, inakuwa department, inakuwa tofauti kwa kudeal na department ya wazimu, iko kudeal na department ya business na department ingine ya fun. So lazima ukuwe na watu wengi kwa life yako.